Vipi, Ricks hapa. Makala ni 20 updates hapa na ni SP Mbaza. Mrembo Amber Ray alikuwa na uhusiano wa karibu sana na mrembo mwenzake anakwenda kwa jina la Phoina Collection pale kwenye Instagram page ya kwake. Lakini hawa wasichana wawili walikuja wakakosana. Yaani ule urafiki wao ulikuja ukafika kikomo. Msikilizaji, walipokosana hii mwaka uliopita, hatukujua sababu ni ipi haswa. Lakini hivi leo mimi kama Ricks nakuletea sababu kuu. Siku ya birthday party yake Amber Ray ilikuwa lazima a landing style, unasikia? Yani she was to drop in style na chopper ambayo Phoina alikuwa anamorganizea. Unaona pale mabeshte jamani, kuna kapari moja mbili, so na mabeshte yako jamani wewe shughulikia hii, mimi ndashughulikia hii. So Phoina Collection alikuwa anashughulikia story ya chopper, manake bwana dada Amber Ray alikuwa anafaa ku landing style pale kwenye pari na chopper. Lakini da Phoina jamani alifeli. Phoina hakumanage kusili ile deal ya kuleta chopper ambayo Amber Ray alikuwa anafaa ingie nayo kwenye party. Na ikumbuke kwamba ilikuja kujulikana kwamba chopper hii ambayo Phoina Collection alikuwa anorganize ilikuwa ya rafiki Amira. Na sote tufahamu kwamba Amira na Amber Ray kuna vile wapatani. Jamaa hao wanawake wawili wapatani kwa sababu moja kuu ya uji Malro safi. Manake da inazingua. Anyway, siku ya birthday yake Amber Ray chopper haikufika. Lakini party lazima ihappe, yani party after party lazima sherehe ipigwe. Amber Ray na Phoina walifika pale kwenye party, lakini unajua mwenzako amekufail, so kale ka tension kwa pale kwenye party lazima itakuwa. So kulikuwa na tension fulani kati yake Amber Ray na Phoina Collection. Na baada ya hiyo birthday party yake Amber Ray, hao wasichana wawili waka fall out, wakuweza kuzungumza. Sababu kuu ni kwamba Phoina Collection alishindwa kusil deal ya kumletea pale Amber Ray chopper ili a landing style pale kwenye birthday party yake. Yani mwanangu mimi nataka kuuliza tu, chopper jamani, chopper inafanya unikasirikie tu. Lakini nakwambia pia kikulacho kinguoni mwako, manake huyo rafiki yako huyo tu anaweza kukufail ama anaweza kukusaidia. Unaona, so sometimes pia tuchague marafiki wetu wisely. Mimi nasema sasa hivi hiyo ndio ya leo hapa ndani ya SP Mbaza. Makala ni 20 updates. Until next time, God bless you. Buzz.